Nataka nijue Yesu, nani zili kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Mtazamaji wa HSPD Online TV, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena tuendelee kujifunza pamoja katika mtiririko wa somo letu juu ya jina la Yesu Kristo. Tulijifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, ambapo tumejifunza juu ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya kanisa. Tena tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Tena tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu kwa ajili ya watu wa mataifa yote ulimwenguni. Na baada ya hapo tukaanza kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaletwa kwako na HSPD Online TV, hata hayo masomo utayapata. Na tukaanza kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Tayari tumejifunza kwamba kazi moja kwa ambayo Bwana Yesu alifanya ni kuhubiri habari njema kwa watu wote walio hai. Alihubiri yeye kama yeye, na ameendelea kuhubiri kupitia watumishi wake aliyewapa amri ya kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kazi nyingine ambayo tunajifunza leo ni kwamba Yesu Kristo alihubiri injili kwa roho zilizokuwa kifungoni kuzimu. Alihubiri injili kwa roho zilizokuwa kifungoni kuzimu. Hii ni kazi kubwa sana ambayo pia Bwana Yesu alifanya wakati wa huduma yake ya wazi, wakati alipodhihirishwa katika mwili wa mtu. Sasa tunapoendelea na kipengele hiki, tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na nafasi nzuri. Umetupa neema na kibali cha kujifunza uweponi mwako. Umealeta maneno haya na kuyafunua katika lugha nyepesi, ili tuyajue yale uliyokusudia tangu mwanzo, pale ulipokusudia kuleta ukombozi wa mwanadamu. Tangu Adamu alipoasi, ulianza kutengeneza mchakato wa ukombozi wa mwanadamu. Asante kwa kutukomboa, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutusamehe, asante kwa upendo mkubwa. Umeturudisha katika maskani yako, na unasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tunaendelea kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Moja wapo ni kazi hii ya kwamba Bwana Yesu alihubiri injili kwa roho ambazo zilikuwa kifungoni. Na sasa Bwana umenipa kazi hii ya kuhubiri injili. Na hiki ni kimoja hapo cha chama ambacho kinatumika kuwafikia watu kwa injili ya Yesu Kristo. Kwa neno la Kristo ambalo ninalihubiri, watu walio katika vifungo vya mauti wakapokea uzima katika jina la Yesu. Waliofungwa chini ya uvuli wa mauti, waliofungwa kwenye magereza ya ibilisi, kwenye mashimo, wafunguliwe kwa sauti ya injili ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu wawe huru. Baba, kama vile ulivyomfanya mwanao kwamba maneno yake yatasikiwa hata na wafu, maneno yake ndio ambayo tunatangaza hata leo. Kila aliyemfu akasikie yeyote, na akapokea uzima katika jina la Yesu, na akapokea kufunguliwa katika jina la Yesu, na akapokea kuwa huru katika jina la Yesu. Asante Baba, tunakushukuru. Amen. Mpendwa mtazamaji wa HSPD Online TV, utafahamu, utakumbuka au ufahamu kwamba Adamu alipofanya dhambi, alihukumiwa na hukumu, adhabu ambazo zilikuwa zina vipengele pengele. Kwa hiyo Bwana Mungu alitoa adhabu kwa nyoka, akatoa
akatoa adhabu kwa mwanamke na akatoa adhabu kwa Adamu. Adhabu ya Adamu ilibeba wanadamu wote aliposema utakula kwa jasho na wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ile ni watu wote. Ni wote. Utasoma hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Kwa hiyo kwa njia ya ile hukumu ambayo Adamu alipata, baada ya kutamkiwa zile hukumu zote, Mungu akamfukuza Adamu na mke wake watoke nje ya bustani Edeni, wakatoka uweponi mwa Mungu, na akaweka ulinzi kwenye ile njia ya kuendea ule mti wa uzima. Ina maana kuanzia pale Adamu alikuwa yuko chini ya hukumu ya mauti. Mauti manake ni kutengwa na Mungu, kutengwa kwa mbali na uwepo wa Mungu, kutengwa kwa mbali na uso wa Mungu. Tangu pale Mungu amekuwa akiongea na watu ama kwa sauti au kwa maono au kwa ndoto, lakini si kwa waziwazi kama alivyokuwa akiongea na Adamu na mke wake kabla hawajafanya dhambi katika bustani ya Edeni. Sasa ile hukumu ya mauti ya Adamu kufukuzwa uweponi mwa Mungu, manake Adamu ameondoka chini ya neema ya Mungu, chini ya ulinzi wa Mungu, ilimpa nafasi Ibilisi na Shetani kumkamata Adamu na kumfanya kuwa mateka wake. Maana Adamu sasa hana uongozi tena hapa juu. Yaani kwanza akili zimemvurugika. Alikuwa yeye ndio mtawala wa hii dunia, akitawala na kuratibu viumbe vingi hai vyote, na akitoa taarifa kwa Mungu. Sasa kavurugika, hata ajui kwamba sijui ataendelea kutawala na taarifa aitoe kwa nani. Lakini alibakiza utawala kumtawala mkewe tu. Akaambia wewe Adamu, wewe mwanamke, huyu mume wako atakutawala. Aya tawanyika. Kwa hiyo Ibilisi akapata nafasi ya kumfanya Adamu na uzao wote wa Adamu baada ya hapo kuwa mateka ya Ibilisi. Na hata baada ya Adamu maisha yake haya ya kawaida alipokuja kwenye kifo cha kimwili sasa. Maana ile mauti tunasema ni adhabu ya kiroho. Roho ya Adamu ikatengwa mbali kabisa na uwepo wa Mungu ambaye naye Mungu ni roho. Lakini pia mwili ukaja ukafa. Ukarudi kwenye mavumbi kama Mungu alivyosema. Sasa kwa sababu Adamu ana roho, ile roho Ibilisi akawa anachukua ile roho na kwenda kuifungia mahali ambako kunaitwa kuzimu. Maana Mungu tena yani hawezi kukaa na roho ya Adamu tena au ya watoto wote uzao wa Adamu. Kwa hiyo Paulo anaandikia Warumi katika waraka ule wa Warumi sura ya 5 mstari wa 13. Anaelezea hivi, dhambi iliingia duniani kwa ajili ya mtu huyu mmoja Adamu. Na wote wanadamu wote tukawa tumetenda dhambi. Yaani tukawa tuna tabia ya kutenda dhambi. Yaani kama vile tumerithi vinasaba DNA ya kutenda dhambi. Na anasema na mauti hivyo hivyo kwa njia ya Adamu, na wote tukawa tuko chini ya hukumu ya mauti. Warumi sura ya 5 mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana nianze mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti iliwafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Huo mstari wa 12 unatosha. Tusiende tena mstari wa 13. Mstari wa 12 unatosha. Kwa hiyo hili ile hukumu ya mauti ambayo Mungu alitoa kwa Adamu ndio iliyompa Ibilisi nafasi, ikamtia nguvu ya kuweza kuwafanya wanadamu kuwa mateka wake. Akawaweka chini ya vifungo kule kuzimuni, kwamba sasa hii roho, huu mwili ukirudi mavumbini, roho inaenda wapi? Hebu tutaanza kusoma sasa hiyo Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Tuone waraka huu kwa Waebrania sura ya 2 14 na 15 unasemaje? Na ninasoma. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Hapa ni kipengele alikuwa anaongelea habari za Yesu, jinsi alivyokuja katika hali ya mwili, na yeye akachukua mwili wa damu na nyama, kama vile ambao na sisi huo mwili tunao. Na kwa sababu sisi tumeishi chini ya hofu ya mauti, chini ya hukumu ya mauti, akaja ili na yeye kwa njia ya mwili huo, ili huo mwili utakaporudi mavumbini aweze kupata mlango wa kwenda kuzimu, kumharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, ambaye ni ibilisi. Sasa shetani alikuwa akichukua roho za watu na akiwafunga kuzimu, na aliyafanya hayo kwa sababu alijua kabisa kwamba baada ya Adam kufanya dhambi, Mungu hakutaka tena kukaa na wenye dhambi kabisa. Yaani Mungu na dhambi hawapatani. Dhambi ndani ya mtu ndiyo inayotoa nguvu na uhalali kwa roho ya mauti kumtesa mtu. Roho ya mauti manake inabeba ile hukumu ya Mungu, kwamba hii roho imefarakanishwa na Mungu, haipatani na Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika dhambi, yeye mwenyewe anajitenga na Mungu. Kwa hiyo anaipa hii roho ya mauti nguvu kubwa sana. Katika Wakorinto sura ile ya 15, Wakorinto kwanza 15 mstari wa 56 nitasoma. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Anasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Maanake kinachofanya dhambi ionekane kuwa dhambi ni sheria, ni ile torati. Lakini ambacho kinafanya mtu apate uchungu, apate ule uchungu wa mauti, ni tabia yake ya kufanya dhambi. Pale ndio atajua hukumu ya mauti maanake nini, hukumu ya kutengwa na Mungu maanake nini. Na Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, zawadi ya Mungu, anasema ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 6:23. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatufundisha kwamba ibilisi akawa na magereza maalum chini ya nchi, ambapo ndiko alikokuwa anazichukua zile roho. Kila anayekufa anasema, yaani Mungu huko mbinguni, yaani nyinyi hamtakiwi, ni huku kuzimu. Kila anayekufa ni kuzimu. Kila anayekufa ni kuzimu. Na kuzimu kuna pambanuliwa kwamba ni mahali pa wafu. Mahali pa wafu. Manake ni zile roho za wafu zinafungiwa kule. Na wengine wamekuwa na shida mbalimbali kuhusu kuzimu. Sasa lakini tuangalie kwamba Bwana Yesu alikwenda kupeleka habari njema mpaka kuzimu. Akafungua baadhi ya roho ambazo zilikuwa kifungoni mwili, ambazo zilikubali habari njema. Kuna watu wako nganga yuko kuzimu napo anakataa injili vile vile. Hata sielewi yani. Kwa hiyo tumesoma jinsi ambavyo hukumu ya mauti ilimpa ibilisi uhalali, namna ya kukamata zile roho za watu na kuzifungia kuzimu. Sasa ilikuwa ni mpango wa Mungu katika kumkomboa mwanadamu. Si tu kwamba Mungu alipanga akomboe wanadamu walio hai, kwa sababu alijua kwamba huduma ya Bwana Yesu itakapokuja duniani itaweka mpaka kati ya walio hai na watakuwa endelea kuwa hai na waliokufa nyuma kabla Bwana Yesu hajaja. Wale ambao wataendelea kuwa hai, hawa lazima waokoke wakiwa hai, wamwamini Yesu Kristo akiwa hai. Yaani haiwezekani kwamba Yesu Kristo amekuja duniani na injili imehubiriwa, alafu mtu akatae injili alipokuwa hai, eti akifa afikiri kuna wafu. Hamna.
bali baada ya Bwana Yesu kuacha injili ihubiri kwa walio hai, akarudi nyuma kwa wale ambao hawakusikia injili yake, waliokuwa kuzimu kifungoni, nao akawahubiri. Hiyo ndio kazi ambayo tunajifunza leo. Tuendelee kujifunza. Maneno ya Mungu yanafundisha kwamba ibilisi akawa na hayo magereza chini ya nchi, ambapo ndiko alipokuwa anazifungia roho za wafu wote. Tunafundishwa kutoka katika maandiko matakatifu kwamba Henoko, Musa, Elia na hata yule mwizi pale msalabani, hawa hawakunaswa na nguvu za dola za ibilisi. Unajua yule mwizi msalabani hakunaswa. Sijui kwa nini tunasahau kumfagilia yule, yani kumsifia kwamba ile Bwana alisema ni mwizi, lakini alimwamini Bwana Yesu akiwa pale msalabani. Bwana Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, leo hii utakuwa na mimi peponi. Hakupita kuzimu yule mwizi, hakupita wala hakuonja uharibifu. Kuzimu, kitabu cha Ayubu kinasema mauti na kuzimu havishibi. Manake tangu Adamu watu wanakufa tu, roho zao zinakusanywa kuzimu. Ukisikia kwenye Biblia wanasema mfalme fulani akafa, akalala na baba zake, akafa roho yake ikakusanywa na baba zake, ujue anakupelekwa ni kuzimu. Ndio manake. Hebu tuendelee ili tupate picha nzuri zaidi. Henoko aliishi maisha sawa kama ambavyo Bwana Mungu alikuwa anayataka, na hakufa bali alitoweka, kwa sababu Mungu alimtoa Henoko. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24 inasema hivi: Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Tunajifunza tena kwamba Musa alipokufa kulitokea ugomvi mkubwa baina ya malaika wa Bwana anaitwa Mikael, tena malaika mkuu. Jamani, Mungu anaheshimu watumishi wake sana. Yaani roho ya Musa ilienda kuchukuliwa na malaika mkuu. Lakini ibilisi na yeye akawahi pale aende kugombea. Biblia inasema waligombania mwili. Ule mwili unaota hapa ni mwili wa kiroho, sio mwili mwili wa kawaida. Ilikuwaje? Kifo cha Musa tunakisoma katika Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 5 na wa 6. Tusome hapo alafu tutakwenda kwenye Yuda sura ya mstari wa 9. Yuda ina sura moja tu, mstari wa 9. Twende Kumbukumbu la Torati 34 tuone kifo cha Musa na ilikuwaje. Mstari wa 5 na wa 6: basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peroi, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Yaani tumesoma mistari miwili inaonyesha Musa alipokufa, lakini Mungu kwa kumheshimu Musa, pamoja na kwamba alionekana amekufa, lakini kumbe Mikaeli ndio alikwenda kuchukua ile roho yake. Kukatokea pale na kubishana, maana ibilisi huyu si amehukumiwa kwamba haingii Kanaani, sifanye dhambi huyu? Kama afanya dhambi huyu ni kwangu. Mika sasa no, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hukumu yote inatoka kwa Mungu. Anayemhesabia mtu haki au kutokuwa na haki ni Mungu. Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 9: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na ibilisi na kuojana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakusubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hiyo ndio habari ya Musa. Na pia katika kitabu cha Wafalme wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi 18, ni mstari mingi sana. Wafalme wa pili 2:1 hadi 18 inatueleza jinsi Mungu alipompandisha juu mbinguni nabii Elia bila kupitia kifo cha wanadamu wote. Ukiangalia huyo Musa, Enoko, Elia, miili yao yani haikupitia katika hii hali ya kawaida. Labda ndio ile ambayo Paulo anaambia Wathesalonike kwamba miili hii inayoharibika itabadilika ili tuvae mwili usio wa kuharibika. Sasa tunaendelea kujiuliza, hivi Mungu angeendelea kunyakua mtumishi wake mmoja mmoja mpaka lini? Tunaposoma sasa unabii wa Mungu ambao
aliutoa kwa kupitia watumishi wake mbalimbali kuhusu ukombozi wa roho ambazo ziko kifungoni. Ilikuwa ni lazima zile roho zifunguliwe, zihamishwe kutoka kwenye gereza lile la ibilisi kule kuzimu, zipelekwe mahali ambako watakatifu wanatakiwa wawepo kwa ajili ya kupumzika. Kumbuka Ibrahim alipokufa roho yake ilipewa kuzimu. Ndio mfano wa Bwana Yesu unapotuambia, anapoelezea mfano wa tajiri na maskini Lazaro. Kumbuka hata kina Ayubu, wakina Daudi, Petro anapoongea na wale wakuu makuhani ambao wanasema tuliwakataza kuhubiri kwa jina la Yesu, kwa nini mnaendelea kuhubiri? Petro anafafanua kwamba jamani, Yesu yule hakuonja uharibifu, kwa sababu baba yetu Daudi alikufa na kaburi lake lipo na akaona uharibifu. Kwa hiyo Daudi naye roho yake kuzimu. Sasa Mungu akaona hii lazima kwenye kazi ya ukombozi, lazima na hili gereza lishughulikiwe. Kama ambavyo maneno haya yanakujia wewe, kuna watu wanatembea lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wachawi walishawaua, walishahitimisha. Ndio maana kila anachokifanya kinakufa, kwa sababu haisabiki tena kwamba huyu mtu yuko hai. Wanasubiri tu hilo litanda la nje lianguke basi. Hebu angalia unabii huu ambao Bwana alimtumia Isaya. Katika Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa saba. Unabii mzuri kabisa huu. Anamtumia Isaya. Isaya anaongea maneno haya mstari wa kwanza hadi wa saba, anasema, "Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu inapendezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hata lia wala hata paza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzo uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hata zimia wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana amenena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetanda nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa." Mstari wa nane: "Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu." Anasema utukufu wangu siwezi nikampa mwingine. Siwezi kumwambia shetani anapata watu wanamuogopa, wanatetemeka, kwa sababu wanajua kwamba lazima tu utaenda kufungwa kuzimu. Huo ni unabii mojawapo. Lakini pia Bwana alitoa unabii kwa kumtumia nabii Hosea. Katika Hosea sura ile ya 13. Hosea sura ya 13. Mstari mmoja tu ule wa 14. Hosea anaongea unabii huu. Hosea 13:14 anasema, "Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yao." Yaani Mungu anamtumia Hosea, tangaza hiyo kwamba nitawaokoa, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Wakati ule mfano wa Bwana Yesu anaongea juu ya tajiri na maskini Lazaro, alionyesha kwamba yule maskini kule upande ule aliyokuwa amekaa, ilikuwa ni mateso, anateswa tu. Huko ambako Ibrahimu amekaa, alikuwa hateswi. Lakini baada alikuwa yuko kuzimu kule kule. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo kinakwambia kwenye ile hukumu ya mwisho, anasema kuzimu nayo itatoa wafu waliomo ndani mwake. Mauti nayo itatoa wafu waliomo ndani mwake. Bahari nayo itatoa wafu waliomo ndani mwake. Sasa Bwana anatangaza ukombozi wa kukomboa roho zile ambazo zimefungwa kutoka kwenye makaburi, kutoka kwenye magereza ya mauti. Na nabii hizi zilileta maelezo juu ya huduma ya Bwana Yesu ambayo ataifanya, ya kwamba hata kule kuzimu atakaposhuka,
watamsikia akihubiri habari njema. Wale zile roho ambazo zitamwamini, fahamu mwanadamu ni roho, ni roho yenye mwili, ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili. Kwa hiyo roho yenyewe haifi, ni mwili tu unarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo Bwana Yesu na yeye alipokuwa akiongea na Wayahudi akasema iko siku wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Iko siku wale wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Hebu tusome katika hii Yohana 5. Sijui kama pale walielewa. Na kweli, na kama sio Bwana akusaidie, hata leo unaweza kusoma usielewe. Wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Ana maana gani? Yohana 5 mstari wa 21 hadi wa 25. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile anavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini, amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yu na uzima milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Anasema saa inakuja, amini nawaambieni, saa inakuja ambayo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale watakaoisikia, manake wale watakaotii, watakuwa hai. Hayo ni maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema wakati wa huduma yake. Sasa tunaona Bwana Yesu katika mafundisho yake na maelezo yake ambayo tumesoma kwamba alikuwa akitamka hayo kwa watu walikuwa hai. Lakini pale baada ya kufa, tuone sasa, tuone ni nini ambacho kilichotokea pale Bwana Yesu alipoendelea katika huduma yake. Alipokuwa pale msalabani, tunakuta kwamba alikutana na vita kubwa sana ya kiroho. Lakini na pale pale mwizi mmoja ambaye alisumbishwa naye akawa akimkemea. Mwizi mwingine akamkemea mwingine, sema hivi, wewe sisi hapa ni wezi. Ni majambazi, sio majambazi, sio nini. Huyu hajafanya kitu. Sisi hapa tunastahili hukumu. Akamwambia pale pale, "Eh Bwana Yesu, naomba nikumbuke katika ufalme wako." Huyu mwizi na mashaka kama alikuwa hatembei kwenye mikutano ya injili ya Bwana Yesu. Unajiulizaga imani kubwa namna hii, anajua kabisa wako msalabani, wako kifoni, anamwambia Bwana Yesu nikumbuke kwenye ufalme wako. Hiyo imani sio mchezo. Bwana Yesu akamwambia, "Amini, amini nakwambia, utakuwa nami peponi leo hii, leo hii." Tukisoma hapo katika Luka 23 42. Kisha akasema, hebu moja tuanze 39 mpaka 43. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe umwogope hata Mungu? Nawe uko katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi." Leo hivi. Hapa ndipo tunapokuta neno kwa mara ya kwanza linatamkwa kwamba ha, kumbe kuna pepo. Anasema utakuwa na mimi peponi. Hakusema utakuwa na mimi kuzimu. Anasema utakuwa na mimi peponi. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba peponi au paradiso kwa Kiyunani. Wayunani wanasema paradiso ni makazi mazuri ya kumzika watakatifu chini ya utawala wa Yesu Kristo. Maana huyu mwizi alimwambia hivi, "Unikumbuke katika ufalme wako." Na yeye akasema, "Amini na kuambia utakuwa nami peponi." Na kwamba peponi ni makazi tofauti na kuzimu. Japo kote zinakaa zile roho za wafu. Ni wazi kwamba baada ya kifo chake mwizi
wa pale msalabani hakupelekwa kuzimu, bali alipelekwa peponi. Swali la kujiuliza ni kuwa kwa nini mwizi aliyesamiwa na Bwana Yesu pale msalabani apelekwe peponi wakati baba wa imani Ibrahimu bado yuko kuzimu? Jibu ni kwamba Bwana Yesu aliwahamisha watakatifu waliokuwa kuzimu kama vile Ibrahimu na wengine, na kuwapeleka peponi au paradiso baada ya kuitoa roho yake katika mwili na yeye mwenyewe kushuka kuzimu. Twende sasa katika Mathayo sura ya 27 tuone nini kicho hiki. Mathayo 27 tuone tukio lililotokea. Yaani yule mwizi, naona wote kina Ibrahimu watamshangaa. Eh bwana, wewe umetangulia kabla yetu. Aliwahi kweli. Lakini imani ya mwizi ilikuwa ya ngazi ya juu sana. Najiulizaga, huyu imani alipata wapi? Bila shaka alikuwa anamwelewa Yesu vizuri sana katika mafundisho yake, na alikuwa anamfuatilia. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. 50 mpaka 53. Nafikiri tuanze 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Yaani, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Elia. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha, na tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupata sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi, hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Hapa ndipo nilikuwa napata. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hapo ndipo nilikuwa napataka. Hii ndio kazi ambayo Bwana Yesu alifanya aliposhuka kuzimu. Akaenda kuitoa wale watakatifu waliokuwa kuzimu, akawahamisha, akawapeleka paradiso. Asa hiyo Petro anatueleza kwa wazi zaidi. Petro, yeye ndo ameifunua kwa wazi zaidi katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Maana hapa amesema tu miili mingi ya watakatifu ikainuka. Lakini Petro anatupa tafsiri ni nini ambacho Bwana Yesu alifanya. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20. Inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri watu wasiotia hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa kingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambao ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano mambo hayo ni ubatizo unaokuwa ninyi pia siku hizi. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye ipo mkono wa kuume wa Mungu. Hiyo ndio kazi aliyofanya Bwana Yesu. Alikwenda kuhubiri habari kwa wafu, na zile roho za wafu zikasikia injili, walioamini kwamba huyu ni mwokozi, walioamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu, walioamini kwamba huyu ndio amekuja kutuondolea hukumu ya mauti, walihamishwa wakapelekwa peponi, ambapo kwa lugha ya Kiyunani kunaitwa paradiso. Wakapelekwa huko. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba ili paradiso ni wapi. Mtume Paulo anatueleza habari za peponi kuwa ni mbingu ya 3 ambako kunafanyika shughuli za ufalme wa Mungu. Hivyo ni wazi kama peponi ni tofauti na kuzimu, na kama peponi ni makazi pa mangojezi ambapo zinapumzika roho za watakatifu zikisubiri hukumu ya mwisho. Of course, kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao, ila kutakuwa na ile hukumu ya kugawa thawabu
kazi ya kila mtu tapimwa na apewe taji yake au thawabu yake. Kwa hiyo Paulo anatupa picha nzuri sana kuhusu peponi. Ukisoma tafsiri zile za Kiingereza zinasema paradise, ambako ndio hiyo neno hilo paradiso la Kiunani. Twende tunapomalizia kipengele chetu cha leo, Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tano. Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Ndio baada kwa ndacho kusema kwamba anayemwamini yeye hata ajapokufa hata pita mautini, kwa sababu ameokolewa, amehamishwa kutoka mautini na kuingizwa uzimani. Biblia inasema kwamba Kristo alitukomboa, akatuhamisha kutoka ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wake wa nuru. Ufalme wa giza uko pamoja na hayo magereza ya kuzimu, kwamba ukifa yoyote yule lazima kwenda kuzimu, kwenda eneo la uharibifu, kwenda kwenye vifungo ambavyo shetani alikuwa anachukua roho zote. Kwa nini? Kwa sababu roho zote zilikuwa ziko chini ya hukumu ya dhambi ya Adamu. Mpendwa mtazamaji wa HPD Online TV, nipende kukaribisha tena katika vipindi vinavyoendelea. Endelea kujifunza pamoja na sisi juu ya jina la Yesu Kristo. Na sasa tunaendelea kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Tumejifunza kwamba alihubiri habari njema kwa watu walio hai. Na leo tumejifunza kwamba alihubiri habari njema kwa roho ambazo zilikuwa kifungoni kuzimu. Mungu akubariki sana. Mimi ni mwalimu na mchungaji Numwagile Mwaijumba. Tuwasiliane kwa 0754487325. Karibu sana, kanisa letu liko Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, ile Mandela Road. Kituo kinaitwa Mwananchi, eneo ni Tabata Kisiwani. Ukifika pale Mwananchi, Tabata Mwananchi, wewe uliza tu geti la Emmanuel, watakuleta mahali ambapo kanisa letu na duka letu la vitabu lipo. Mungu akubariki sana. Amen. Yesu. Na pita maji.